Wewe mwanangu jana kaenda kuzagamua toto la kitanga nini ukaenda kondoo wilu toto mafuta toto mashallah. Nani mwanangu? Wewe kama umechelewa kuamka leo. Ukaenda kulizagamua toto la kitanga. Anatona nani nani shaji? Sha nani? Shakira. Wow, yule mtoto. Hivi kwanza hajatusikia jana tulivyokuwa tunaongea. Unajua mimi hata alipotokea tokea pale hata sijajua ametokea hapo. Ni shangaa tu mtu huyo. Yaani kama alikuwa anafinyemelea fulani. Oya. Kwa mwanangu nataka kuniambia umemaliza kila kitu. Nini show? Eh. Ah, sema unajua nini mwanangu nikuchekeshe kitu. Eh. Yaani uweze amini mwanangu. Yule mtoto nimeingia naye ndani kwa jinsi alivyokuwa mzuri. Simuona jinsi alivyo kama mdoli yani. Wewe ana nini ana cheni nini? Yaani mimi nimefika pale mwanangu yani mtoto nikabaki namwangalia tu mwanangu namwangalia mpaka usingizi ukanichukua na kuja kushtuka mwanangu masaa matatu yamepita. Mtoto kaondoka. Ah. Yaani katika vitu ambavyo umefeli mwanangu. Yaani hilo jambo umefeli tena umefeli pakubwa. Sikiliza wangu. Wanakuambia kuku wako manati ya nini? Umeelewa? Yule ni wangu tu. Ah. Oya mtoto kanielewa vibaya mno. Mwambie chochote kuhusu mimi. Unajua mshikaji bwana, unajua mapenzi yako hivi yani. Utasinaona wewe unataka kumpost ile mwangi kama hivi. Lakini unaweza kukuta mpendwa anasema na post tu ili kujionyesha kwa mshikaji. Kuna mtu anagonga huko nje. Kuna matatizo gani? Kuna mtu anagonga bwana. Hebu nenda kamwangalie kwanza nani anagonga. Mama sisikii bwana. Bwana afu mimi sipendagi ubishi wako. Kuna mtu anagonga, nenda kamsikilize. Bwana mama sisikii. Wewe masikio yako atakuwa yako vizuri. Bwana mimi sipo na matatizo gani? Sasa matatizo gani nimekwambiaje? Kuna mtu anagonga. Nenda kamsikilize ni nani, kamwangalie nani. Kwani unashindwa kwenda mara moja? Enda kamwangalie wewe. Wewe unafanya mazoezi. Ah, nadanye gorofa hii. Wewe unakula unalala, unakula unalala. Bwana kwa nini? Wewe unaenda kama wewe mvivu muda wote. Nani alikuwa na kuzungumza? Bwana bibi nje anaona. Kwa mna mtu? Ndiyo. Utakolega, utakuwa majirani na kwa mungu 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 kwa jirani. Nia, wame simu na jana nkiyo, amna tamtu. Ok. Bula tuwe bebe. Mpule, tuwe. Ya bula kuna mtu anagonga uko wana wewe. Misi nasikia kabisa mtu anagonga njio. Tatizo wewe salao, utakuwa umefika tu mlangoni pale hata hujafungua, una nini uvivu? Bwana mambo yako shika. Ndio peke yake mimi, sio mbona. Ngoja nimcheki. Naona nimkute sasa kuna mtu. Tutagombana. Hamna mtu. Mimi nakwambia tutagombana. Wewe uko mvivu mvivu muda wote wewe. Wewe na mimi ndio kwa nafsi mwako. Shakira. Vipi mbona una wasiwasi sana? Unajua nini? Najua kila kitu. Wala usio na wasiwasi. Naona uko ndani na Esma mnakula raha wenyewe. Umemjua Esma? Mimi nakupenda. Na ninakupenda kweli kweli. Na ndio maana habari zako zote ninazo. Yaani ninakufuatilia kila hatua yako. Umenielewa? Kila utakachokifanya lazima mimi nifahamu. Kwa hiyo sitaki kujua kwamba nimemjua Esma. Nimemjua kwa sababu ninakupenda. Kitu ninachokitaka. Nataka kujua unanipenda au unabaki na Esma. Mimi sipendi kuchanganywa hata siku moja. Eh? Usipende kunijua jinsi nilivyo mimi. Mimi sio mtu wa kawaida hata siku moja. Kwa hiyo kama unanipenda mimi, naomba ubaki na mimi, na kama unampenda Esma, naomba ubaki na Esma. Sipendi habari ya kuchanganywa hata siku moja. Umenielewa Chelsea? Shakira. Tangu mwanzo nilikutana na wewe, nilikwambia jinsi gani nakupenda.
Kwa hiyo japokuwa umenikuta kwenye mahusiano ila mimi nakupenda sana wewe Shakila. Sihitaji nikupoteze. Nakupenda lipo tayari kwa lolote lile. Kama utafanya ninavyotaka mimi na kupeleka kwangu, tukaishi kwangu, kuanzia leo kila kitu kitakuwa juu yangu. Kweli Shakila? Kweli. Nitatekeleza yote ulioniambia. Nakupenda sana Shakila. Sihitaji nikupoteze. Sawa, nafurahi kusikia hivyo. Haya, baadaye ila usichukie basi kwani naomba nisamehe. Sawa, siku njema. Haya, kwa. Bora nimekukuta. Wewe ndo Mr. Cheusi. Sikia nikwambie kitu kimoja. Naomba achana na mpenzi wangu. Achana na mpenzi wangu Asima. Ila kama utazidi kumfuatilia, nitakufanya kitu kibaya. Oh, unajua nini mwanangu? Yaani kiustaarabu yani mtu unakuja wewe mwanangu mambo vipi nini fresh. Sio unakuja oh Mr. Cheusi sio hivi na hivi. Mimi sikujui kwanza wewe wapi babu. Nisikilize, kama ningekuwa nahitaji salamu, huko nimepita watu kibao ambao nimewasalimia. Ila mpaka nakuita jina lako ina maana nakufahamu. Alafu nisikize nikwambie kitu kimoja. Wewe unatembea na mpenzi wangu Asma. Wewe sio uamini? Ngoja nikuoneshe kitu. Hizi picha za nani? Acha hizo bro. Unajua kusoma na kuandika? Wewe si unajua kusoma vizuri? Kama unajua kusoma soma, angalia. Nani wewe? Wewe mwanangu unamaanisha hiki unachokiongea? Usi Asma huyu mpenzi wangu mimi. Usiseme mpenzi wako. Asma ni mpenzi wangu mimi. Na maana nimekuja kukwambia achana na mpenzi wangu. Nisikilize. Kama utaendelea kumngangania huyo Asma, nitakufanya kitu kibaya. Mimi ndo akutubu bro. Mimi ndo akutubu. Nitakuonesha. Mimi nilishakwambia wewe unanijua sikutishi. Sasa bwana tunatishana babu. Nisikilize. Nikirudi tena kwako, nitarudi kwa vitendo. Wewe simeshaeleweka mwanangu. Tarudi kwa vitendo. Wewe umesikia babu? Wewe jichanganye mwanangu uone nitakachokufanya. Sio unatutishati, tunaanza kutishana chana. Umeshaongea umeeleweka. Alafu mimi ndo cheusi mwanangu, mtaa wote wananielewa. Huyu mwanamke ameniweka tu hapa yani. Yaani angekuwa na simu haya yote asingekuepo yani. Ningempigia tu upo wapi nini tungekutana.